Sioniishi, mshono bwana. Tafanya hivi. So ukichanganya refu na hiyo. Haya tuende. Hii ni sherehe kubwa sana kwetu kama wana Chungwa. Tuko na watu wengi wanafika. Viongozi wetu kutoka pembe zote za Kenya wako hapa Mombasa. Na hapa tunataka kutoa maneno kesho ambayo itaendeleza mambo zetu tukielekea siku zijazo. Sio tu ya mwaka ujao lakini siku zijazo. Na vile vile tutafafanua yale ambayo yamefanyika tangu ODM iundwe miaka 10 iliyopita.